kwa sababu ya chakula aina zile tunatumia, chakula ile ina mafuta mingi, chakula ya sukari mingi. Hatisikuiza tutumie chakula ile iko na fruits na vegetables mingi. Pia watu wanaanza kuvuta sigara mingi, na sigara najua naleta ugonjwa nyingi kama za kansa, ugonjwa za kifua na ugonjwa kama za kuhusiana na roho na moyo. Kwa mujibu wa utafiti, wanawake wanaathiriwa zaidi na saratani ya matiti na shingo ya kizazi. Kwa wanaume, saratani ya korodani, koo na tumbo ndizo zinazowatatiza. Mwezi wa Oktoba umetengwa ili kuziimarisha kampeni za aina hii za kuielimisha jamii kuhusu ugonjwa saratani ya matiti. Kanisa hili limeandaa maandamano ya amani yatakayofanyika hapo kesho kuanzia asubuhi. Yote haya yakiendelea, ni dhahiri kuwa viongozi wana wajibu wa kutunga sera zinazolitilia maanani swala zima la kupambana na saratani. In the wake of rising incidences of non-communicable diseases such as breast cancer and cervical cancer, diabetes, hypertension, making available regular scheduled free screening services that can be accessed easily will save the lives of many people. Bi Aida Odinga aliyasema haya alipolihutubia kongamano la tatu la sayansi lililoleta pamoja wataalamu wa kike katika sekta ya afya. Wakati wa huo, Wizara ya Huduma za Matibabu imezindua rasmi kampeni ya kuwapima watu kubaini wapo maambukizo saratani ya matiti na shingo ya kizazi. Vipimo hivi ni vya bure na huduma hii inatolewa kote nchini. Mtazamaji, tupumue kidogo kiasi yetu ya usiku.